warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa sallama, salatan tukhrijuni biha min dhulumatil wahmi, wa tukrimuni binuril fahmi, wa tulihu li ma ashkalata ufuhimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyubi. Nawaitu taaluma wa taalimi wa tadhakura wa tadhikiri wa nafu wa liintifaa wa ufawidhu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Allahumma natawasal barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa sallama wa alihi wa sahbi ajma'in, wa natawasal bi barakati maladhina wa shaykhina wa kudwatina al-allama al-sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafana Allahu bihima, amin. Tunaendelea na fani yetu ya nahwu, kitabu al-ajurumiyya ma'a al-amthila. Leo ni babul fa'il, ndio mlango wetu. Babul afwal, babul afwal, babul afwal, mlango wa mafile. Babul afwal, huu ni mlango unahusika na mafili. Babul afuali, huu ni mlango wa mafili. Al afualu thalathatun, afualu ni jamu ya fili, fili mufrad, afualu ni nyingi. Al afualu thalathatun, mafili ni matatu. Madhin, asili yake ni madhiyun, sawa. Wa mudhariun, wa amrun, sawa. Kuna kaida ile ya swarfa kwamba ye na alifu, sawa, na wao zikikaa nchani ukumelewa, harufu ya mwisho hapa ikiwa ina haraka nzuri zima, menelewa, zile tuziondosha. Kwa hiyo yeye imeondoshwa, ndio maana uko na ladi ina tanwini mwalimu Abitu Alibia kwa imani maliyun, sawa. Wa mudhariun, wa amrun, na haudharaba, wa yadhrib, wa dhrib, fal madhi maftuhu al akhir abada. Fiilu madhi ni yenye kutoa fataha mwisho milele, milele, sawa. Fal madhi fiilu madhi maftuhu al-akhir ni yenye kutoa fataha mwisho abadan milele. Ima lafudhan, ima kwa kutamka, nahau dharaba, wa ima mukaddara litaadhuri, ima kwa kukadiriwa, litaadhuri, kwa kutawezekana, huo mwisho wake. Nahau rama, sawa. Wa ima mukaddara, ima itatua fataa kwa kukadiriwa, kara hata tawali, kwa kuchukia kufuatana, arba imutaharikati, erufi nne zenye kutiwa haraka, fima katika ambalo, huwa kalkalimatil wahida, leo ni kama tamko moja. Wa ima mukaddara, ima fataha itakuwa ni yenye kukadiriwa, kara hata tawali, kwa kuchukia kuandamana, kufuatana, arba imutaharikati, herufi nne zenye kutiwa haraka, fima katika ambalo, huwa kalkalimatil wahida, leo ni kama tamko moja. Naha udharabtu, asa udharabtu, mwisho wa fiilu madhi ni mabiniyun ala alfatih, abada. Ikoseme udharabatu, udharabatu, sasa inakuwa ni kama kidigo hicho, meelewa, au kirabai, hakipendezi, meelewa, udharabu wakaona aa, tuitie sekna, yaitu asukunu la aridhu, yani sekna ilozuka. Wa irabu dharab fiilu madhin mabiniyun ala fatihi mukaddari, ni yenye kuwakiwa juu ya fataha yenye kukadiriwa, ala akhirihi, maana min dhuhuri hashtighalul mahali, kumezuilika kudhihiri kwa kifataha, ishtighalul mahali, kwa kushughulika mahali, bisukuni la aridhu, kwa sekna ilozuka. Hiyo dharab be, hiyo sekna, kutua sekna be, kumezuka, hakukuwepo. Kwa nini kuzuke? Karahata tawali arba imutaharikati, kwa kuchukia kufuatana, kuandamana, harufi nne zenye kutu haraka, fima katika ambalo, huwa kalkalmatil wahida, lo ni kama tamko moja. Watau failun mabiniyun, sawa, ala lami fima halli rafi. Hiyo te hiyo, ndiyo fail, mana te imekaa mahala pa ana, mimi, warab, mimi. Meelewa, luarabtu ana, mimi. Tuelewana lakini. Leanahu ismu mabiniyu. Kwa kwamba yote ni ismu mabiniyu. Leadha harufihi inirabu.
Fungu la pili la mafili ni amri. Wal amru na fili amri. Majizumun abada. Fili amri ni yenye kujazimishwa milele. Kwa nini ameanza madhi alafu akaja amri? Zote hizi ni mabiniyu. Umeelewa? Alafu atakuja murabu ambao ni mudhari, ndio maana imekuwa nchani peke yake. Sawa? Wal amru na fili amri majzumun abada. Nahau idrib. Mfano idrib wa irabuhu idrib fi'lu amrin majzumun wa alamatu jazmihi as-sukun wal fa'ilu dhamirun mustatirun wujuban takdiruhu anta. Alafu wal mudhari. Kisha fiili ya tatu inakuja fiili gani? Fiili mudhari. Sawa? Na yote hii ndio anaiembeza. Mlango huu wote utabeba habari ya fiili mudhari kunasibishwa kwake, kujazimishwa kwake, umeelewa? Hizo nyingine kama ilikuwa zikianza tu. Sawa? Wal mudhari fiili ya tatu ni mudhari. Ma ni ile ambayo kana fi awwalihi. Pawe pana mwanzo wake, ihda zawaidi la arbai, moja ya herufi nne za ziada. Walumudhari una fiil mudhari, maana ile ambayo kana fi awwalihi, pawe pana mwanzo wake, ihda zawaidi la arbai, moja ya herufi nne za ziada. Yajmauha kauluka, zinalikusanya neno lako, anaitu, anaitu. Bishati antakuna alhamzatu lilmutakallimi. Kwa sharti ya kuwa hamza ni ya mwenye kusema. Hiyo hamza, adhiribu, mimi napiga. Sasa kusema, ana adhiribu, sawa. Nahau adhiribu, wairabu adhiribu filu mudhariun. Marufuun filu mudhari, yenye kurufaishwa. Litajarudihi kwa kutakasika kwake, kwa kuepukana nakwe. Aninasibu kuepukana, na chenye kunasibisha. Waljazimi na chenye kujazimisha. Wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhirihi wal fa'ilu dhamirun mustatirun juban takdiruhu ana nafkiri maarufu ha bi khilafi hamzati akrama tofauti na hamza akrama akrama ni fi'lu madhi usije kuona akrama nayo ni hamza ya mudhari ha hii si hamza ya mudhari ni ya madhi vile vile sawa hiyo ni akrama yukirimu tuelewana lakini fa innahu mal akrama ni fi'l mudhari waliya una ye ndio katika alama nne za fi'l mudhari herufu nne za mudhari waliya lil ghaib na ye ni ya mwanamume aliye mbali na hau yakumu sawa wa irabuhu yakumu fi'l mudhari marfun litajarudi kwa kutakasika nakwe kwa kuepukana nakwe aninasib na chenye kunasibisha waljazim na chenye kujazimisha walamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhirih wal fa'ilu dhamirun mustatirun jawazan takdiruhu hu bi khilafi ya yarina tofauti na yeye ya yarina ayoye sio ye ya mudhari sawa hiyo ni fi'l madhi yarina angalia mwisho wake ni mabiniyun ala nin ala alfati sawa fa innahu mal yarina ni fi'l madhi wa nunu na herufi nyingine ya nne ya fi'li mudhari ni nuni hii lil mutakallimi nuni ni ya mwenye kusema ma huwa ghairuhu na akiwa pamoja naye mtu mwingine hii ni ya tatu afu itakuja tena wa nunu lil mutakallimi na nuni ni ya mwenye kusema ma huwa ghairuhu akiwa pamoja naye mtu mwingine au lil muadhimi nafsahu au mwenye kuitukuza nafsi yake kama vile Allah subhanahu wa ta'ala inna anzalnahu fi lailatil qadr hakika sisi tumeteremsha katika usiku wa cheo mwanaelewa sisi wenzake ni kina nani Mungu hana waziri wala wajumbe ni yeye mwenyewe peke yake ni mkubwa paka astahili kuwa ni sisi sawa na haunadhribu tunapiga wa irabu nadhribu fi al-mudhari marfu litajarudi yani nasibu wal jazim wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhirihi wal fa'ilu dhamirun mustatirun wujuban takdiruhu nahanu sawa bi khilafi nuni narjasa tofauti ya nuni narjasa fa innahu mad fi'l narjasa ni fi'l madhi narjasa ni fi'l madhi sawa tuelewana lakini wa ta'u lil mukhatabi herufi ya nne ya mudhari katika anaitu ni te ya mukhatabi mwanamume mwenye kusemeshwa na hautadhribu unapiga sawa wa irabuhu tadhribu fi'l mudhari marfu li tajarudihi aninasib wal jazim
wa alamatun rafihi dhammatun zahiratun fi akhirihi wal fa'ilu dhamiru mustatirun wujuban takdiruhu anta bi khilafi ta'allama amejifundisha ta'allama amejifundisha yonarijasa amepaka dawa yarnaa ametia ina sio mbona hizi za kuzitafsiri haya yarnaa ametia ina narijasa ametia dawa kuna dawa hiyo umeelewa tuelewana lakini bi khilafi ta'allama kinyume na te ya ta'allama fa innahu madh akika ta'allama ni fi'lu madh wa huwa marfuun na fi'lu mudhari yenye kurufaishwa abadan milele hata yadkhulu alayhi nasibun au jazimu mpaka ingie juu ya fi'lu mudhari nasibun chenye kunasibisha au jazimun au chenye kujazimisha ndio pale niliko kuambia yeye kuwa anaembeza sasa kushika hizi nawasibu ndo zinaanza hapo eh wanawasibu na venye kuinasibisha fiilu mudhari asharatun ni vitu 10 wanawasibu na venye kuinasibisha fiilu mudhari asharatu ni vitu 10 wahii navyo ni an ya kwanza ni an ndio baba yao na hayujibu ni antadhriba na hizi jinsi zilivyokaa si unaona an imetajwa ndio ya kwanza ndio harfu ndio nawasibu yenye kuongoza kutumika zaidi katika kunasibisha kuliko harfu nyingine alafu inafuatia inakuja hivi hivyo zilivyoandikwa nafikiri itakuja lani nafikiri ndio zilivyo mwanaelewa kama zilivyoandikwa hivyo ndio zilivyo hizi inakuja an alafu inakuja lani alafu itakuja idhan umeelewa ndio zinazoongoza kutumika katika kunasibisha ile iliyobaki mwisho ndio ambayo ina matumizi machache si wanaelewa lakini wenyewe walivyozipanga sawa wa irabu huyu jibu filu mudhari marufu litajarudi yani nasibu aljazim wa alama tulafihi dhammatun dhahiratun fi akhirihi wa nunu lilwiqaya hiyo nuni yujibu ni inaikinga fili isije ikajurika maana yujibu ni hiyo yeye ni ya mutakallimi sawa ni lazima ikuwa ikae maana kuna nifurahisha mimi ni mafuuli huyo umeelewa huyo mimi upo atakiwa akae atakaje lazima ilikuwa ibe uite kasiri tanasubi ya yeye ni kasikose yujibi iko useme hivyo na fiili hata siku moja haitui kasiri mpaka kuwe na iltikai sakinaini umeelewa ndio wakatafuta njia wa Arabu lazima kuwe kwa kijinuni hapa kijinuni hicho chaitwa nini liluikaya cha kuikinga fili isije ikajurika pameleka paka hapo walia umafulum bi na yeye ni mafulum bi mabina la sukuni fi mahali nasbi wa an harfu masdari ni harfu masdari sio harfu ya kimasdari ustafsiri idhafa ni harfu masdari wa nasbi hapo ndo kwa idhafa na ya kunasibisha sawa talirib fi mudhari mansub bi an wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih wal fa'ilu dhamirun mustatirun wujuban takdiruhu anta wa an wa ma ba'daha na ani na kilicho baada yake fi ta'wili masdari fiu katika kuiawil masdari yujibuni mwanaelewa lakini fa'ilu yujibu wa takdiru yujibuni iliko sema dharbuka sio antadhriba dharbuka tuelewana lakini masdari yenyewe ambayo kwa inaawiliwa ndio dharbuka wadharbu fa'ilu marfu' wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhirih wadharbu mudhaf wal kafu mudhafun ilayhi mabniyun ala al fathi fi mahalli jari li'annahu ismun mabniyun la atharu fihi i'rabu wa lan nalan nahau lan yakuma zaidun hata simama zaid muona hapo na lani sasa nao ni kathira tulistimali lakini yazidiwa na an tuelewana lakini wa irabu lan harfu nafin wa nasbin wastikbal sawa yakuma fil mudhari mansubun bilan wa alamat nasbihi fatatun dhahiratun fi akhirih wa zaidun fa'ilu marfu wa alamat rafihi dhammatun dhahiratun fi akhirih sawa tuelewana tuseme iko tusimame wa idhan tuendelee kidogo naona wa idhan nahau idhan ukirimaka wakati huo nitakukirimu hii ni jawabu limankala azuru kahada mtu akwambia mwalimu Abedi inshallah kesho nitakuzuru hapo Shamsia
Yua mwambia idhan, hasa hiyo, hapo utakaponizuru, ni jawabu ya kukukirimu. Pia ni jazai ni malipo, melewa, ya kukukirimu. Loh, harfu jawabi, wajazai. Tuwaelewana lakini. Idhan ukirimaka, jawaba ni jawabu limankala. Kwa ambaya atasema, azuru kala, nitakuzuru kesho, mwambia, idhan, wakati huo, ukirimaka, jawabu yake ukija, mimi nitakukirimu. Jazai yake malipo yake ukija, nitakukirimu, nitakuchinjia kuku mimi. Wa irabu idhan harfu jawabi wa jazain wa nasbi, ni harfu ya jawabu na jazain na kunasibisha. Ukirima filu mudhari mansubun bi idhan wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirihi. Wal failu dhamiru mustati ujuban takidiruhu ana wal kafu mafulun bihi. Sawa, mabiniu ala alfati fi mahali nasbi li anahu ismu mabiniu la adhaharu fihi irabu. Wakaina kainahau, jitu kai akraa, nimekuja ili nisome. Wairabu jitu filu wa failu. Kai, harfu masdariu, ni harfu masdariu, wanasbi na kunasibisha. Akraa filu mulari mansubu mbikai, wa alamat nasbihi fatatun dhahiratun fi akhiri. Walfailu dhamiru mustatiru juban, takidiruhu ana. Vile vile kainayo, ina matumizi kijidogo, ya chini, ziko chini zaidi, eh? Walamu kai na lamu kai. Wazi chunguze kuanzia leo utaona. Na haujitu li akra ali ilma. Nimekuja kwa ajili nisome ilmu. Nimekuja ili nisome ilmu. Wa irabu hujitu filu wa failu. Li akra alamu lamu kai. Wa akra filu mudhari mansubu bi ammulu maratan. Jawaza mbada lami kai. Wa alamat nasbihi fatatun dhahiratun fi akhirihi. Wa alfailu dhamiru mustatirun ujuban takidiruhu ana. Wal ilma mafuulun bihi mansubun wa alamat nasbihi fatatun dhahiratun fi akhiri. Wa lamul juhudi, kuna kitu chaitwa lamul juhudi, harufu hiyo lamu ya kukanusha, lamu ya kukanusha. Hii na kaida yake paka itangule na kana au yakun. Sawa, wadhabituha na dhibiti yake. Dhibiti yake kuidhibiti ni vipi? Anyasbika ha ni kutanguliwa lamul juhudi na kana almanfiyatu bima, itanguliwe na kana iliyokanushwa na nini? Na ma. Sawa jamani, eh? Wadhabitu ha na dhibiti huijuko. Hii ni lamul juhudi, sio lamul amri. Ni vipi? Anyasbika ha kana almanfiyatu bima, ni kutanguliwa lamu hiyo na kana iliyokanushwa na nini? Na ma. Abi Talib yupo? Nyaha umakana Allah. Ukiona hivyo tu, iyo liyo athiba, ujue lamu hiyo ni nini? Ni lamu ljuhudi, sio lamu kai. Sawa, hakuwa mwenye, hakuachakuwa mwenye zimbu, liyo athiba hu, ni mwenye kuathibu hawa. Wa irabu mana afiatu, kana filu madhi nakis, kana ni filu madhi iliopungua, ya rufaulismu yansibu lkhabar, inarufaisha jina na kunasibisha khabari. Walafdhu ljalala tilotamko la utukufu ilo Allahu, ismuha ni ismu yake, marufumu bidhamati mdahira tifakhiri. Liyuadhiba allamu lamu ljuhudi, yuadhiba filu mudhari mansubu bi ammulu maratan ujuba baada lami ljuhudi. Walfailu dhamiru mustatiru njawazan takidiru hu, yaudu ala Allahi, yarudi kwenye lafdhu ljalala. Walhau mafulu mbihi, mabiniyuna ala Allahmi. Sawa, walmimu alama tujamu idhukur, na ile mimu yuadhiba hum, ile mimu ni alama ya kundi la wanaume. Walijumla tuliyuadhiba hum ni khabari ya kana. Sawa, iyo jumla liyuadhiba hum ni khabari ya kana. Ma kana Allahu liyuadhiba hum. Sawa, iyo jumla yote ni khabari ya kana. Sawa, au itanguliwe na yakunil manfiyatu bilam, katika dhibiti yake nyingine inawezekana lamu juhudi ikatanguliwa na kana almanfiyatu bima au yakun manfiyatu, yani fiilu madhi au fiilu mudhari kana. Lakini naham lam yakun la, menelewa? Lakini lam yakun la, hakuwa Mwenyezi Mungu liyaghfira lahum, ni mwenye kuwasamehe wao. Wa irabu la harfu nafin wa jazmi wa kalbi, yakunu fiilu mudhari majzumun bilam wa alamat jazmihi sukun. Wahurrika yakunillahu, wahurrika bilkasra tililtikai sakinen, yakun alafu Allahu. Sawa, walafdhu ljalalati, na yulotamko la utukufu
ismuha ni ismu yake marfuu, wa alamatu rafihi dhamatun dhahiratun fi akhirihi, liyaghfira alamu lamu aljuhudi, yaghfira filu mudhari mansubu bi amudhmaratan wujuban ba'da lamil juhud, wal fa'ilu dhamiru mustatirun jawazan takdiruhu ya'udu ala Allah sawa, walahum jarun wa majrur. Tuko pamoja mashehe? Wal jumla tu khabari yakun, na hiyo jumla ni khabari ya nini? Ya yakun. Sawa. Lam yakun Allahu liyaghfira lahum. Sawa. Wa hata, na hata ni katika nawasib za fiilu mudhari. Tumalize hiyo. Ha? Na hawa hata yarjia ilaina Musa, mpaka arejee kwetu sisi Musa, hata kwa maana ilayo, mpaka arejee kwetu sisi Musa. Wa irabu hata harufu haya, wana harufu ya ukomo. Sawa. Wanasmi na kunasibisha, yarjia fiilu mudhari mansubu bi amulu maratan wujuban ba'da hata, ilaina jaru wa majrur mutaalliqun bi yarjia, Musa fa'ilu marfu, wa alamatu rafihi dhammatu mukaddaratun ala al-alf al-makusur, nidhuma yenye ukadiriwa juu ya alifu makusur, maana min dhuhuriha at-ta'adhur, kumezuilika kudhiri kwake at-ta'adhuru, kwa kutowezekana. Inshallah tukujaanza wal jawabu bil fa'i wal wawi. Sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Ramadhani, kwa baraka ya usiku wa cheo wa Lailatul Qadri, inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe kukutana nao katika ibada, katika kutenda toa, na atujalie ni watu waheri ila yaumiddin, paka kumalizika maisha yetu, atuue tukiwa ni watu wema wenye kushughulika na ilmu, na ilmu ikitushughulisha sisi, ikituongoza, ikituelekeza. Wallahu ala bisawab, walhamdulillahi rabbil alamin.